Hivi ndivyo ilivyokuwa. Usalama wa hali ya juu katika lango la ukumbi wa jumuiya mjini Limuru. Maafisa wa polisi wakiwa tayari kumzuia yote yule kuingia ndani. Kisa na maana, wakikataa katakata kufanyika kwa mkutano ulionuia kuwa hapa, ambao ulikuwa hudhuriwa na viongozi kadhaa, akiwemo aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga, mbunge wa zamani wa Kabete Paul Muite, mwanasiasa Andrew Bugwa, miongoni mwa wengineo. Viongozi hao wanasema walinuia kuwahutubia waalikwa wao, ambao ni vijana mbalimbali kutoka mkoa wa Kati. Ni hali iliyosababisha taharuki miongoni mwa vijana hawa. Wakaamua kuandamana wakitaka kuelekea tena katika ukumbi wa jumuiya. Maafisa wa polisi nao wakawa macho, huku wakiwafuata nyuma yao. Hatua chache kabla ya kuwasili katika ukumbi huo, kizazaa kikaanza. Maafisa wa polisi wakawatawanya kwa kutumia vitoa machozi, hali iliyoibua mchezo wa paka mshike panya baina ya vijana hao na maafisa wa polisi. Hata hivyo, Maina Njenga kwa upande wake anasema kwamba kikao hicho kilinuia kueneza amani, na anashindwa ni kwa nini maafisa wa polisi walitibua mkutano huo. Ulikuwa ni mkutano wa Wakenya. Wakenya ambao wamesimama imara, wamesema hawataki ukabila. Sisi mkutano wetu ni wa kuleta Wakenya pamoja. Jamii zote za Wakenya, kabila zote za Wakenya. Wakati huo huo anadai kwamba hatua ya maafisa wa polisi kumuonya kutokanyaga tena mjini Limuru imemtia hofu maishani mwake. They say they are not looking for any other person. They were looking for me. And when they found me drinking tea at Wyndham Hotel, they just told me that they have an order from higher authority that I should not be seen in Kiambu County. All in Central Province. Ni kikao ambacho kinadaiwa kwamba kilikuwa kitoe maazimio mapya na kupinga yale yaliyofikiwa katika mkutano wa Gema uliofanyika mjini humo hivi majuzi. Maitamasha, KTN Leo.